Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum waangalizi wa ERTC wasuli wakati wa umwelesheani ya taarifa habari. Rais wa jamhuri Azali Assoumani hatekeleza salati aljumua wazimanu wakazi waho mjini Uziwani harumwale bavulamba jini. Baada ya ukamilisha swala hatekeleza hutuba ya kawashiha juu ya msimamizo wa amani na mkopazima hamaste ya dini ya Kiislamu. Usamdin Benamed na Salim Zarkashi wa kahadir Nardunge winji wa maelezo. Haurawa ni mawaziri nana maudiru jimla iraisi wa hidaula Azali Assoumani haswaliza ye jumwa haruma umji wa Uziwani yambajini maharika yao harengwa hashewo no wakizimbeli wa siyasa wa humkabala unu o wazeye wa milananti huwasili o shababi wanti wahimi haurenga hashewo ya mhuwa hidaula haruma umji wa Uziwani. Ikashwabaha baanda wandu wa swali ye jumwa ya mhuwa hidaula hahutubilia o wakomor mahususu domba jinika ya waka ujihunda haruma omji wa Uziwani. Ye mhuu wa hedaula Azali Assoumani ye makalima ya hae ya ishele za haku wa Komor ye mfajda ya he amani nane dini ya Kiislamu holi holi namna ikaya wo yo uhifadhi haku usawa ne maendeleo ya heyensi. Dini la rishini wa banda hili nusiondu wazima sinjula na pia kema na nyuhonge na tabu ngodo humjomba habari yekangina nungonjema ngodo humjomba habari. Il y a des dires à son maille le van, à Tabaha, et à la moule fachat à l'isindaï. La gamme de la moule est nous, homi geni, ou ma bavou, no mirani, et banaïe faniwa. Chekale nous, ma bavouni, homi geni, rifaye banaïo, kabata tamata. Adios la loi sur le Cambodien. Si l'ante ezi, si fany mahakoumi, nous sommes comme Bella le Garlaha, n'enjoumi geni pia. Rongozana. Yonema ako kaiti mahalani. Ngamu mahala wako baike ngao nimbahi nuhunda ningwa ulocha kutu jwa huila. Waka kuti aminu ka embu kana ujavala jaja huwa. Hunu mnuge na nzaya, hunu nge bakuri, hunde kwa nje hudala. Hata ite undaba. Mtu aminu kangizo ntizi nji. Mrajuju hau masihu. Ya mengulo mdeni ya jefumbuni. Mange enema inu, ekangari shukuri yao shadar fanya du karagi, nandoka enema raihunda inu, mkwa jani ya ike mawaratha, rinko wana, jeli rankwe marathani mazi wa hata. Mange enema yo kwezo watukufu, hoi shukuri ya du karifanya nungo, mnyezi mkwa du karagi, nabode amani inu salama. Iraisi wa hidaula wajawu, haonesa uka owambajini waelewa wa shukuria wajawu za jitihadi zifanyi wao ni mavama na wahedaula. Na yungu onesokana baanda ezafanyi shika hulo zenzia huwaswili omoyenje harumumu kabalaunu vane makati ya jao nguwajuhu na urengeza imabare ya bakisha harumumu kabalaunu ili usahidisha. Akale umenje ujahulu muistahi kibu wambajini. Yusti haka ya hanu kazi mgozi na jawu. Mange ezahambalizo na mkemakini. Bajuzi la binadi sina rabirahunu, hakubali, kamu jolifanye parenu kamu wabezi. Kwa gabudo tutafatiha, baomba banke, otu hawamba sata juka utu ima pesa, utabi sata anba, shaka mtu wazifatiha juja kabuli, nyezi mwaja leshide jeritamie parenu tena, kamu wabezi, tidiyo bahi nadaza saa tena, anga uparitai la mbra lula, ipari nasionali ujahunu, na mke makini, ukayabanze pare, gabazinza hema gani. Sangawa parewa kongizo muhimu harumu ya kiba. Ranzili wakati Azali Assoumani, rais wa hedaula ya njia harumu kaba na wabajin, makususu da haruma umji wa Uziwani, hunu uwakazi wakana furaha, zinu pia ngazi onesawa inamna ikayo luahimili ya imuwa hedaula haruma imaendeleo yafanyishi yao haruma umkabala wa wabajini, hamade le pare la wa umkabala wa moroni huwaswili fubuni, latamilwa rilula kiasi ya mwezibano. Shawajau umrekebesheho waho mwenje haruma umkabala unu, hasibabu domwenje wajua wahansi wa haruma umji wa fumbuni, zinu wajau sababisha wakazi waho umkabala wa bajini, wa shukuri ya hakuu we mhuwa hedaula, holihozi nungasaidi yao imaendeleo ya hiyakiba ya hao. Nga shukuri ya wajau, zenjema,
neni anjema ya hera isi wadaula ya ifanyao haruma lebavula hatu. Akaja unu hahansi santrali ya jua itongeza kartuwa na tabu, kartuwa na mashaka ya homweji. Haritini ya eparengu ya paswa lebavula hatu. Bayao nisa mungizabu. Hau hariso miyabaru wawo. Ikao uritia kwa maani. Manawu ya kaurejei. Havire almoze pareza minia. Haonwe na mnaziliyo. Sibaya ya lunga nana ina. Ye direktero wa hebati. Omji wa hera isi dawla wajawu harumo mkabala wangu wengwe. Makhususu harumo omji wa uziwani. Ika shwabaha wajawu wakazi wa mkabala unu. Wa shukuri ya emhu wa hedawla. Holiho ndo utungu wa mnaijana ikayawu halawa harumo mkabala wa hao. Hahumdhaminisha ya wizara ya hezemali. Na upande wa hao, waone sauke rais wa hidaula hatungua wa ikaunde la vimu holiho mnaijana ikayao ya watuania haru malibavu. Ya bo, wakamupara idiwa je wa mboshele marhaba au aminifu wekaudu ya mnika. Wardiwa wa mbedu wa esirikali ya yumeni hiyo, mnezi mungu ya watahidie, wa munde biswara, wa munde wezo. Mungashinde wa ya wajaidie wa shinde wa tekeleze haundo za domana weka undu wa nikiwazo. Bidu chatuangeza ya usukalewe inu, umjozo ni wa mlahiki, chatilu umjozo ni bahi, inde bajini kamili, randye mbajini est, yani bajini ya jolo hutua, inde bajini ya jolo hea, untipia, onruwa. Wakama zahidi wa onukai mbajini tanganyi hayotipia. Kabla ya homla wa hiraisi dawla haruma wa mji wa uziwani ya mbajini, ikashwabaha hafanya ziara haruma, zehazi za hile bundu la homsihiri wa juma wa uziwani, ikayahozi njianzi yaani nga sinamuda wa mwezi. Zinu hazi ikayao, nga zaishowo zirumi lwa mali nyinji nuwakazi wa uziwani, mali ikawo nga zikiasizi wao miliari nzima fedha ya shikomori. Na umji wa hedawla haufanya ziara ya banu, zinika toma nyinji o wakazi wa uziwani, yauka hema haba ya hiraisi Nedini, ngujo himilia wakazi wa uziwani, haruma ibarna majino. Ya mwanzishi jimla wa hezi ya helesi wala ngazi ja, hajitamka usonima zi mikro za he ORTC, hawone sauka ya mibadilia nudhama na ihisa ifanyishiha, baina ya hema dhama na wakaya, nuwanyumeni, narumushilia. Rihisa riviti ze passation de service technique, entre et ma délégué wakaya no akaunjia ikao ngamshukuru Mwenyezi Mungu oyaka wakaya waonesa uvamana nando hamba ukaya sisinga sima conseiller matunukana ngarta hao rinikwa hata mbahiru tokoyonzi shangaru wa minio kariza wana wana waori wazaya riwalele leo yufuraha yaka wandu wajawaranga kama nazinu wanua na jushdari wazaye abo hamadi helingwa zaya hamba mwana tiwa mzima tindi dito na mru lojo zala mru rovi. Abo ngaruwa miniyo ukaya, uwanduka wakaya haruma ito manazinu, uwaunisa udhamana, uwanika madhamana, na ngarumbu mwisha Allahu, uwangazija, uwariruma haruma zazizinu, nani kumwari kamili, uwashinde, wakiwandu, uwarisedia, uwariwashili marahaba, habu ya kangarumbu mwisha Allahu, uwazima wahatu, lifanyezi hazizalavimu, isha Allahu. Njianziani ya jumainu harumalisi wa la mwali ya mitihani ya helebaki ya labili la heba kaloria. Nionga ijo hendelea hata nsihune holise ya fomboni. Ulawana ni madhamana wende sao ze mitihani zinu ze hadha rizonti zirengwa ili yendeleye hana mnanjema. Munibu Amir na Fajidu Ahmed wakahavir. Jimlani wanazioni 395 wao ndio walio harwa ziuru dwa za Uvira harwa libaki la bili la mtihani wa ibaki ya mwaka 2024 na wao wani na wanisiwa harwa seri 5 148 wao ndio wa seri A1 170 wa seri A4 wararu wa seri C na 70 wa seri D na wanazioni 4 wao ndio wa seri G ulawana na ibarna maji ndio na wahensiwa na iwandu kaomba wafanyisao mtihani uno wande na utianziani salisita ikaomba hizo dizjauzi la hiki iwanazionu ano haribuwa muhula wa ufanya umtihani uno ikaomba watufanya imasubu hii nene majio haribuwa panza la sukunraru ulawana na imadoma na welisi ya fumboni umtihani ngobira hoi namna ya lazimu na taupara abasa kapsi ya tata ambu ikaomba yande na uparihwana ataparwa sana ngishukuria Mwenyezi Mungu na Muhammadia maana rabuzi ibo resultats atolwa wanazuni pia waka wahamlo wa Jabiri Orali
parenge releveza wakoshe. Baba baseno do barnamejisha namna jiji wa birau lina ulini. Rabuzi nabi maparan na iwanata utujweke makwabira tamoja leo usibire meso leo muhimu ngobosukutu ubira. Nikangi na sukuntano tujweke masuku ya nene na suku ya tano do ubirau. Nikangi na sukundaru bisuku ya raru do ubirau mfano hadisi. Be umuhimu mwanashunika kila koshe atubira. Asifanyi, asikina harara mba kabira leo, kabira meso. Wawurungusani makinishe, iwazadi na iwanata, ndongoyu. Rangude isa ya handa iwanazioni 300 watu swini na watanuano. Wakubaliwa wa ubire haruo mtiani wabiliuno, waka wajite keleza na ilera. Auste hizimatieri ika omba duandao wazifanya haruo albaki ya labililino. Naongwa kiriau ya ukamba zinatija insha Allah soka njema. Alhamdulillahi, mwamidu mnezi mura wanyinti na mwona onono. Naishinda na ufuzi mtihani ya handa, weba kalorea. Ika wama na amdulo orali. Taupera basa ino, ronge zinda hauzuri. Kere midia na mungu, rishinda rifuzi na mtihani wa bibuno kanyozi mbabuza insha Allah ta'ala. Deujua ya ukamba indadi ya wanazioni ikawo mba wakanda na ujuanzi ya harbao mtihani wa ibaki ya umahauno waka 1240 harbao jimlifu wa shisi wa shamwali. Naznukto wazao mfuzu, hizo ngezikia sishi wao 51 na wananruda haribwa 100 ikawomba zinatijazino zila wa hauzuri. Hazi zinjianziani ya mfumsanu inu homoroni nele jumba la tarehi na matafiti la senderes haungwa mhonone barnamaji ya mwao FSPI ya harmi wa mali nele jumba la kibalozi la Faransa. Omuhimu wa he barnamaji inu ndo ujadidisha na ubasawa zihazi za matafiti za kisayansi vanuntiju. Idris Papa na Salim Aliratiraka arma utasiabari. Yentoma, ledima, nano banza wa zefani za kisayansi domada zinyamili wao harmae shiwanda shanti hunne iho senderes jumba la tabhifi na nautafiti ye sayansi. Ye mavumuni ya he shiwanda shinunga yo maili mavenufu. Hamando do venuli ya waringa funvu ze tartibu za kantindro za utafiti ye sayansi. Bumwa hibenza haurumia eza na zanyumeni za kiteknolojia. Na zinu pia do nuktoa zilindwao zivenue ye marunda ya hutaji wao. Maksada ya homona nungu, homona mika uwabili. Harima ye hadapuza iparofanya homona na manda unu la kirapu. Ye zoriza hao harima konti ya manda unu do usana. Nijerifikiri wazima enamna ya organize la jumbo harima enzi, la rushasha harima enzi. Que Harma est un type qui nous a donné une recherche pour la culture et la scientifique de l'organiser au NES. Les Hanam Nalika Orenda, les Hanam Nalika Orenda, la démographie qui est des thématiques qui est la démographie qui est la démographie peuple ou accompagner donc vraiment d'être joué si fini chez moi. Quand si on nous voit jouer en gars sur un dar zahaz à la fouille sur un ouan comme j'arrive sur des hasika ou dans la fin de chez moi pour aller les acquérir les acquérir pour la demande de voir on a les voisins fini c'est alors nous aussi quoi donc là. Hamiso duringeza ze tabuhif zidunge ze kawaida nane mishinzi madhubut. Uwarenga funvu, waenshi batina matataliano yenamna ya uswarifu ze ala zidunga nao no wakati. Mpango unu, ngonji yao harima umbarikisho wa ujadidisha ye science haruma lebavulinu. Zinu pia, ndo nuktoa zilindwao zibenue ye marunda ya hutaji wao. Ye senderes, jumba la tabuhithi nana utafiti ye sayansi vanuntijuhu. Ijitamka uhima imara ili uheneza ye sayansi haruma umkabala wahatu. Barnamaji ya husu omlenge udhamana wanazijana ikaondu wajirisiwa zitendwa za peu. Itiluanziani hunu komori haungwa mhono ni wizara ya husawa. Yejumainu mkonsi wahazi wendele ya moroni ili ujadidisha maarifa ya huandu kaondu wadhominishi wazihazi za hebarnamajinu. Matalazuzi wadzimanana Tufa Mamed ni mapicha ya Ibrahimu Mkavavu. Yemisumuinu
Inji yao harumwa ibarna maji ya he wizara ya thaminishiwa wa usawa wa hezi haki za he mdumume ne mdumshe. Imadhumun duhuwana na ufujari ujirisiwa uwana na ne mdumshe wa henti ya Komor. Wajau, nano mrengo darake uwana wa hundwa nedeka fazirolinu. Osikuwa leo unu ya vanga sina consultant principal, ngasina ne consultant wa statistiki. Leo, e consultant wa statistiki ngujo ya forme wandu wa joka unji ya momalahoni ili wa wawuzi sema suala joka uruhusu rijuwe ukaya le daholinu linudaho la joshinda mirenge mwana nge wakati yori jeriwone ka le daho ngaljo kubali mirenge mwana, mirenge mduwa juruhila ya kenae haruma muda ilo daho voka ongela dhimu lishinde ni kenali zenchinda za hushinda lirenge mru vahano vahoeshi rikenda zenchida za ushinda zirenge mru hae maisha ya haini usiku ikenda zenchida za ushinda wankadre mruoi ulo haruma etambu inu ili yaelewe ukaya ya maisha kajazi ya vanu hahundwa ni mkiswa uo yo sawa na mru vokao hadanguha hakoza hendo la pitali ili ya makinishe mwana ya monese ukaya ngujojua ekahasa habiti omuda ya lohu dahoniho ya reje ilikoli yafanye misomo yahe sawa na haini mana vukao kajaparo kumbwa ni mkiso. Huliho ndi madhama na wahe wizara ezitendwa zidziro za kifujari ngazendao na horeje dingoni hasibabu ni zijitihadi zilona wadhaminishiwa ehazenu. Ya wizara ya dhaminishi wa zihabari za Kiislamu watayarisha mtihani wa hifdhi al-Qur'an ya mfumsa nuinu haruma ya mbawa ya misomu ya juu ya imamu Shafio ya madhumunu do utaha wapange wanazijana wajukana ya marifa ya ushinda wa wakilienti haruma mitihani hamada inu hadaraja ya kilemengu. Maelezo ya Shadda Libwana ni mapicha ya Jalud Rajabu. Harma wana zioni 120 warenga fumvu harma imashindano ya usoma Qur'ani 18 ndi wafuzu wararua mwando waparana na mabambu ya watini ya jitihadi mashindano ya taifa yano yatotongesa imashababi wasoma Qur'ani haunro wawakili Komori harma imashindano ya dunia ya usoma Qur'ani mahauno ihafla iendele ya harma ishisiwa Shamwali imakatiano isabiki hele ya ishisiwa Shangazija hamadhumu nide yano yano nukurija harma ituru ya Ngazija rende harma ituru ya Mwali harma ituru ya Ngazija parendao haruma haruma yetu ya Nzwani initiative ikao le tengo ku la taifa rangode mhua hedaula ni mwini ye lafthenu ya ukaya surtout de makatiano ya ukaya ya mhua hedaula ngutuyo haku mvu le palashio yode mana vao leo ye wizara ya zabari za Kiislamu warengao za anzu mazinu wazifanye haina mwa ngariparao hawi nji ya miji hamade hali tena ye wizara hii zahabari za Kiislamu inisiyo ngari parao haku le palashio lirengevu harumaye miji ya hatu harumaze komini harumaye zisi wazozi laru nda yezine ngari parao hau inji wanazwe nisiyo minu hunde mabavu yonzipia maparao wa virili yeze nongozinu paskwe ombirilio wa heze nongozinu undo ukhayati wa hensi undo mienshi wa hensi nde amani ya hensi manaye kaya haina mwana ya soma ya lelo hama amalizi ya Qur'ani imanawe honzo kamsulihifu ya weka manangi wana hatu nguwa sulihifu nguwa makinifu wana nensi tena ngasi wa makinifu ngasi wa sulihifu karna uparukubale ribuli ya msajaja haundu nguwa toka yonzi za sulazimu zisofa na nane Komor kwa siwane Komoro inu ye zebalweru mku uzahayo ya mirongozi inu sulihifu rulo nuwa ikawasi ufumulu anro haruma dunia do sulihifu unu. Ni ujua ya uka harma wakati mshashi mashindano mauridiano ya tuendelea wajau harma ishisi wa Shanzuani. Hama dhumuni ya ufanisa ya mashindano yanu harma nintzi. Zinatija zijula wanavanu, zitoruhusu iwizara ya izihabari za Kiislamu wakina upezo wa matu harma wanazioni. Bandavanu iwizara ya izihabari za Kiislamu. Watota huwa iwasomaji waju wakili nti harmwezi mashindano za dunia za usoma ya Qur'ani.
Umavumelewano baina ya hezi ya mikoani ya mtamdu ya nzuani ni wako ufanya hazi za biashara harma ya shindu shado denhabu ya ka imadhamana ya lameri wato wa mahalani wakahuendiria nezi hazi za hao ndongo ikao kwa tuziona masulaha nao wahutajiao waparihane shawiri na rdunge utasabari wa hii uerte sanjwa. Dehalo wengini mwamabahaza ziwani wanu watashi wala wa harma mikabala mbali mbali ni wauzao harma mikabala wa bebe ile hutsaha waendese ya maisha ya kakula suku. Wantashi wani wasigili lia kiasi ya hutosha haivekao kawasi na vahuendra wala kwa wavula vahano wanrakensi wafanyi zibiashara zao. Karaka ramna mariji pange mba mahani berisha ramla kamwe mwezi una bailazimu rilawe ivani be ivani vushabuashi ya nyumba badevo shasha ramla mbaruashi ya nyumba rilazimu mba wasiri jitowe hunu risha rinuwa izindu ramla ritowe risha ritowe wabade yezo la meri isha vani isha ritole izindu warezi ya zohule wasiri mechatu ya kwamo wasiri mandibana kwa uza wasiri watu wasiri mechatu ya vani pia wasiri watu wasiri jepana mba wasiri jatolo vani pia sisi hazi mechatu ya kwamea wanya wana mjoshua na mure ni berto fawa suwa ntu washe isu suwa ntu washe ntu washe ntu washe leo orijambe lizanyu madhamana ya ntuwani muhime mursa idie taripare vahano rijuwe rikenti rivite maisha yatu ringileye malezi yatu mana karisina vahano ptuko ntumarisenda risina rina malezi kayana wa baba rina malezi ria leo haweke vahano hatu rivoni ode dode. Bibi Mariam Abdu ikawo uwae mengoni mwa wauzao vani asanesa stambu wazi nshiwo harma mkabala unu na wawo wasizi subiria. Wasi vani ruzao karusuna tamwa efe wantrongo ambaru sise diwa utaruono mbavale autorizasyo lirenge wawo rina mwa efe wantrongo rufanyu lwao mana karusuna mrabani derenjao wala karusuna mtrude aruhunzi yao. Urutudene zuntu ragiri wantu wanandari henti irangadene zinyumba za tuwasuwenyawe. Risa giri henti zuntu karisina tana ntongo moja ambade wawo warfanyia wa mafanu warambi amba na muudia zunzanyi zomu henti vani. Ripara mwabonofisi u. Aona muudia zuntu mtu ashangia hatende mraba ni mungie vani. Memu wasiru livisa ziralikumi. Auzira shirini bena warfanyi vuhano ambar singia. Wasu wantu mama, risila warahenda de baharini. Yanaka kila mwizu wa hifa, wasiru rengeli ya 2005. Wasiru rengeli 2005 sale, wala wasikarisi jwe 2005 sale, inchongo ya atu warifanya we. Ula wanana zini, riviri ya lameri ile hutaha rijuwe habari, juu la wantuwani watahau watolo adode, ama karapare ya madhamana. Hezi habari zikazao kifu kabisa taarifa habari ya hii masuyanu na umbushiriani barna majinjema wazimane televizyon ya taifa. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.